Ta imagini ũrĩa gũgakorwo igũrũ. Another banger. Kazam, what the hell? Ati imagine. What? I am a gene. I'm a gene. Imagine. Alright, I see the wordplay. Imagine yourself being sober after drinking that. Madam Najokta Gua Majina. Bazuya Dabozi ini Amajine. Ini gene, okay, what is this? Wordplay, your jina ni Kofiti. Ngori. At least umejua ni jin bila kuangalia. Imagine. Ni imagine, sio imagine. Oh. Wow. Imagine. Ngori am ajie. You can itolea sherehe na kunywa without even thinking or reading. Me after here. We? It looks lit. Kwanza ni triple filtered. It's flavored gin. Yeah. Natural flavoring of gin. Tukabariki. Yes. Yeah. Bele na nukia. Yeah? Okay. It's not strong. The smell is not that bad. It's sweet. You call that smell your citric acid. Your citrus. Oh, yeah, ni. Sorry for that. God damn, citric acid ni. It's my chemistry. What the f? What? Did. I guess imagine this how. I almost gagged. Wow, ikona. Gene ikona, like. See, G. Wow, and it's strong. Ikona. Wow. It's just a sweet gin. You gin ikon kai kotamu. Mana imagine. Inonja lime. Inashtua enzyme zote. Because kwanza like ada ikona ikona ka citrus taste hivi. Ata aftertaste haina vile. Lakini ikiingia tu kwa mdomo. Ikona aftertaste. Ikona aftertaste. Na haiko kwa ulimi, iko kwa koo. I can't explain it. I'm open to gin. Open to gin. Ikona kwa taste flani, kana cheza kwa mdomo, kana kwa. Lakini sasa hii ikona sweetened stuff. It's a sweet up gin. Aftertaste alafu. Yo aftertaste inaonja kitu flani funny. Na maana ni triple filtered. Imagine. Nimeona hiyo jini. Wow. Hiyo jini komali. Inaonja ni kama Jean, Gilby's na Chrome wali collab. Alafu wakatoa hii drink. Kwangu test yake iko fiti sana. See, it's not on the sour side. Si kali sana. Kama unapenda Gilby's. Utapenda hii. Kali ni mtu wa makali. Zile mtu kali. This is for you, my G. Kawe ni baby girl, ini ya kupiga shot kwa umeenda home. Enda home. Imagine. Hii product ineza hit sana mashauri. Wezi. Hii wezi ipiga shot kata tu bila kuchase. Well. Mkichase umeza chase na. Kitu tu kona ndimu hivi bro. It's giving panty remover vibes. It's giving all the styles you've ever wanted to try. I'm sorted. The night you got a porn star. Yep. Yep. My Khalifa on the record. But nakwambia hao say wataokota wanawake. Yeah. This is a gym for. Wewe mtu hapo unasoma comment hii by sure yako ata imagine. I would recommend it for those nights. Yes. For those nights that you have plans, This is the go-to. For those nights you're going out and then you want to see someone afterwards, yeah, this try is the this. Go-to. If you're going to sleep alone. Oh yeah. Utakunywa maji. Hope kuna instruments kwa nyumba. Lakini unajua sometimes unaweza kuwa DJ. Oh, tiki on the ones and twos.